Mimi ndio servant PN Mackenzie. Nilikuwa mhubiri. Na nilikuwa mhubiri from 2003. The law and faith, they will fight forever. Na hilo ni neno lilizungumzwa na nani? Na Paulo. Sasa utasema Mackenzie anapinga sheria. Unaona sasa? Lakini mtu wa imani na mtu wa sheria ni sawa na mtu yuko mwilini na mwingine yuko rohoni, na hizo zote zinapigana kila siku. Okay, nikaambia watu education is evil. Okay? Wakasema chukueni Mackenzie mweke gerezani. Nikachukuliwa kweli nikawekwa gerezani. Nikasavu ile gereza ile siku nilisavu. Nikatoka. But today I remind all people in the world, have they seen that prophecy that education is evil? Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji. Hiyo ni nini? Hiyo ni utakatifu? Nikawaambia kwamba hii dunia, kwa sababu maovu yamepanda mpaka yamefika kiti cha enzi mbinguni, hii dunia, niliwaambia 2019 December, hii dunia itapigwa na itasambaratishwa na economy itakufa dunia mzima. Tuko wapi sasa? Imekufa na inazidi kufa. Yeah. Kwa hivyo sasa kile ambacho naweza kusema ni ya kwamba wakati huo nikiongea nilipingwa, nilirushwa huku magerezani na kadhalika, but nilistand na neno moja ya kwamba time will tell, kwa sababu prophecy haifanyikagi tu na kesho kutwa. It needs time to be fulfilled, na imetokea. Ningependa kuwatangazia watazamaji wote na haswa katika nchi ya Kenya na hata mataifa mengine watakaoona habari hizi, ya kwamba nilifunga ministry kama mnavyoona kutoka 2019 August, na leo kirasmi mbele ya vyombo vya hapo sitafungua tena ministry, na si kwa sababu ile sauti niliyoisikia ikiniambia kazi yangu imeisha. Kwa hivyo jengo lilikuwa hili na alifunction tena na wala halina chochote ndani, na hiyo kazi iliisha hivyo. Kwa hivyo tafadhali kitu naweza kuwasii wanadamu wote ambao wanaweza kunisikia ni ya kwamba mfuateni Kristo, mfuateni. Sijaribu kufuata Pastor Mackenzie, hata mimi nafuata Yesu. Kwa hivyo sote tumfuate Yesu. Kwa hivyo mumfuate Yesu, yeye ana destiny ya kila mtu, kila roho ana destiny. Na destiny yake anasema I am the truth. Mimi ndiye kweli na uzima. Kwa hivyo mfuateni Yesu, yeye anayesema yeye ndiye kweli na uzima. Atawapa uzima, na mimi nami namfuata atanipa huo uzima. Na ametuahidi tutaupata huo uzima. Kwa hivyo asanteni sana. Na neno ni moja, anasema mtu akiniamini hata ajapokufa ataishi.